Hapo awali naweza sema mfano kama mashini moja yenye inaitwa microscope yenye ambayo hatukuwa nayo hapo awali. Changamoto kubwa ulikuwa unaweza sema mtu ako na malaria lakini huwezi jua kiwango gani cha malaria. Hasa kwa sababu ya hii mashini ya microscope tunaweza jua mtu ako na malaria kiasi gani, the parasitemia. Upande wa time tunaweza sema hapo awali kabla machines ziweko, ilikuwa mgonjwa akitumwa test inabidi aende paka Kilifi kwa sababu hizi special clinics ziko na specific days. Mfano ameambiwa aende apimwe liver function test Kilifi. Akienda Kilifi inabidi akuje hapa the next Wednesday ndio aje majibu yaje angaliwe. Lakini sahihi kwa sababu machines ziko hapa, unapata ni rahisi sana kwa mgonjwa na ni rahisi sana sisi kwetu kwa madaktari, kwa sababu mgonjwa akitumwa liver function test anakuja lab anafanyiwa, na akishamaliza kufanyiwa majibu anarudisha kwa daktari, unapata kuna full diagnosis that same day. Tulivoletewa vifaa hivi tumeona ni vinatusaidia sana, kwa sababu wagonjwa wetu wanapata hizo huduma katika zahanati yetu. Flow ya wagonjwa imeongezeka. Matibabu sahihi yanaendelea hali mzuri. Tunaona kumeanza kuwa na improvement katika matibabu ya watu wetu. Kiuchumi imetusaidia kwa sababu gharama kidogo zimepungua. Kiafya tunaona afya zinazidi kuboresheka. Imesaidia sana community yetu, na tungewaregeshea Safaricom Foundation shukrani kubwa sana.